atiliko mumesema aje? Ati amupangwingi? Ebu rudi ati mumesema aje? Asalale. Sasa. Unajua kuna watu wamezoea kupanga wengine. Ndio mnasikia wako kwa mahoteli. Ati wanatupanga kwa mahoteli. Ati kila ati mtu anatafuta watu wachache anapeleka kwa hoteli, ati watupange sisi wote hawa ambao tuko hapa chini. Kuna mtu mmetuma kwa hoteli aende awapangie mambo ya uchaguzi? Kuna mtu mmetuma kwa hoteli ati aende awapange mambo yenu? Nyinyi ndio wenye kupanga? Wale wako kwa hoteli tunawaambia nini? Ati tunawaambia nini? Ati mnaambia aje? Sijui kama wamesikia wale wa hoteli. Ati mumesema aje? Ati amupangwingi? Na vikuri wamesikia. Hakuna kuomba, hakuna tafadhali. Ruto anaenda chini kubeba maskini yule wa chini amlete juu, kwa sababu anasema pesa ya serikali iko na inaweza kufanya hiyo kazi. Na wale walikuwa wakikula hiyo pesa pale juu, anataka kusema itoke juu ije chini, ianzie chini ndio ifaiti mama mboka, mtu wa boda boda, mtu wa mayai na biashara ndogo. Watu wengine hawa mtu akitenda wili tunamsafirisha mapema akwenda nyumbani. Yeye mnanisikia? Si unajua mimi nilisaidia yeye 2007 mpaka akakuwa prime minister. Lakini wakati niliona huyu mtu aamini Mungu nikawachana na yeye, nikasema hii mtu aamini Mungu mimi sitaki. Ukisikia mtu analalamika arambe ya kanisa ikifanywa, kwani anataka tufanye arambe ya waganga? Ah bana. Nikaona hii mtu hapana, hii mtu ambaye aamini Mungu no. Mimi nikawajia yeye Kalonzo. Kalonzo amesukuma yeye mpaka Kalonzo anakuwa mzee saa hii, bado anasukuma hiyo mtu. Nafikiri tutamwambia awachane na yeye. Ama namna gani? Kuna watu wanapangana kule kwa hoteli kule Nairobi. Mimi nauliza nyinyi, kuna watu